Mam, tunakunywa chai na? Na mdomo, ama kuna njia nyingine utuonyeshe. Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Mam, kwani stima zimeenda? Nimezituma zikatie mbuzi majani. Jesus! God have mercy upon us. Haki ya Mungu ni mambo gani? Soya hiyo sauti. Mam. Mam. Mam, light imefika. Niambie rudi baadaye nimetoka kidogo. It was at this moment that he knew he fucked up. Now warakishe. Hebu chukua shilingi 50 ikopo juu niende sukari hapo kwa duka. Ah, kuna mahali nafaa kuenda na nisa. Onois, mbona mdomo yako inashai? Mama, mdomo yangu haishai. Hii hizo chapati nikipata zimepunguka hata harufu. Utaniona. Mimi naenda soko. Na migu? Hapana, nimeziacha hapo kwa baba. Soa hiyo sauti. Mam, tunakula nini lunch? Lambe ni chumbi. Jesus! Ukimaliza mlambe pia magari. Yesu! Nagui yaka. Choke. Soa hiyo sauti. Chai. Soa hiyo sauti. God have mercy upon us. Hebu nyamaza. Gai mam, ziongee. Unapumua na nguvu. Allah. Mam, tunakula nini lunch? Oh no, it's me ta kukanyaga. Ayuanda. Hey. God have mercy upon us. Nataka muniombe. I'm going through a lot. Mam, mzigo ishafika. Kwa hivyo? Niweke wapi? Weka kwa mshwari. Yesu. Ama ukuje uweke juu ya kichwa. Sisi hatuna nguvu. Sisi hatuna. Unaish? Eh. Chukua mchele ni kwapo juu kabati mkuni. Na hii maragwe. Kule ni dengu. Roskopo ni ya baba yake. What are you saying? What is he saying? You got it? If you don't get it, forget it.